Wapambanaji, hii video ni kwa ajili yenu. Kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na biashara ya simu, jinsi gani unaweza kaingia kwenye biashara ya simu, je, ina faida au haina, wapi utapata simu, kila kitu utajizungumzia kupitia kwenye video yetu hii ya YouTube leo. Kama hujakuja subscribe kwenye akaunti yetu, subscribe kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo wa video kama hizi mbalimbali. Na hii sio kwamba ni siri, sio siri. Wengi wao ambao wanataka kufanya biashara, maelezo haya wanakuwa wanayo. Je, maelezo sahihi ya kuweza kuyafanya ni yapi? Sasa tutaelezea vitu vya aina 7 ambavyo vya msingi kabisa, na tutajitahidi tuweke video yetu iweze kuwa fupi ili kila mtu apate kuelewa jinsi gani biashara ya simu inavyokuwa na vipi utafanya. Mimi ninayezungumza hapa naitwa Salim, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Sasi by Nyeri ambayo tuna experience ya miaka karibia tangu 2012 mpaka sasa hivi. Imagine ni miaka mingapi? Karibia miaka 13 kwenda 14 tunafanya hii kazi. Tumeanza kufanyia kazi nyumbani, tangu tunauzia kupatana, hatuna maduka mpaka mwisho tukawa tuna maduka. Jinsi gani ilivyokuwa tutakuja kuzungumzia hayo kwenye historia yetu nyingine, lakini leo hii tutakwambia kuhusiana na biashara ya simu. La kwanza tunaweza tukaanza nalo ni biashara ya simu. Kwanza, inalipa au hailipi, na biashara ya simu ni biashara ya aina gani? Kwanza tuanze kuelezea hilo. Tuanze kuelezea hilo kwamba biashara ya simu ni biashara ambayo naweza nikasema inakuwa na kila mwaka zinatoka simu mpya, na sio mimi, maybe hadi mwanangu anaweza akaja akatumia simu, kwa sababu ni kitu ambacho kina muendelezo. Kama unaweza ukajua tangu zilianza kutoka mpaka leo hii zinazidi tu kuboreshwa. Kwa ni biashara ambayo ina muendelezo na unaweza pia ukapata faida nzuri, lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo zinapatikana kwenye biashara ya simu. Tutazungumzia nazo changamoto zake, lakini kwa sasa hivi tutakwambia tu kama simu zina faida na ni biashara ambayo endelevu. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijua, na kila mwaka kuna modeli mpya ambazo zinakuwa zinatoka, na hizi modeli mpya kikawaida unabidi uwe unazijua ili uendane na soko, kwa sababu huwezi kuenda against na soko linavyotaka. Kinaweza kikakuramba ukawa na simu labda ambayo soko sasa hivi inaweza kukutokea, unaweza ukaiuza kwa kutoka haraka haraka, wewe ukaingangania kwa nayo, itakuramba kutokana pale wewe unatia mtaji wako, na ukiulaza mtaji na maanisha na pesa yako pia unakuwa umeweza kuilaza. Sasa hapa tazungumzia jambo jingine la pili ni biashara ya simu ndio ipo hivyo. Mtaji unakuaje kwenye mtaji? Sasa kwanza unatakiwa ujue aina ya market ambayo wewe unaenda kuwauzia. Mimi naenda kuuza simu za aina gani? Simu zipo aina 3. Kuna mpya, na hizi mpya kupatikanaji wake inakuwa, kwa mfano simu iliyotoka mwaka jana unaweza kupata mpya mpaka leo, au mwaka huu unaotoka ndio zinakuwa mpya. Hizi ndio mpya. Alafu kuna used. Used ni ambayo imetumika kutoka kwenye mpya ikaenda ikawa used. Sawa? Ndio inakuwa inauzwa kama used. Na mara nyingi hizi used upatikanaji wake zinachukuliwa kutoka nchi za nje, kwa sababu hata Tanzania tunapotumia kitu mpaka yani inakuwa kinaisha, yani sio kitu ambacho tunaweza tukakitumia kwa ustaarabu fulani hivi. Na ndio maana used za Bongo thamani yake ipo chini kuliko used za nje. Alafu nje kwenye upatikanaji wake mara nyingi wanakuwa wanachukua kwenye makampuni. Kwa mfano kuna makampuni labda T-Mobile wanakuwa wanafanya top up zile, unakuta zinakusanywa simu za T-Mobile kwa pamoja, zinauzwa kwa watu wa supplier wa jumla. Supplier wa jumla labda wanasafirisha, wanaenda kununua watu kwa labda Japan au wapi sehemu nyingine tofauti tofauti, UK, kuna za South Korea. Kwa zinakusanywa, watu wanakuja wanauziwa labda. Na mara nyingi siku hizo watu wananunulia Dubai tu kwa sababu ya wepesi wa kupeleka kuchukua mzigo na kufika pia. Hizo ndo jinsi gani used zinapopatikana. Lakini ya 3 ni refurb. Refurb phone ni simu ambayo maybe au wengine wanaziita change cover. Ilikuwa used, wanazicheki, wanazichukua kwa sababu ni used, labda maybe imechoka pembeni sana au imekwaruzika, au wanataka kuiuza ikiwa full boxed ili iwe rahisi kutokana na bei ambayo mtu kanunulia. Zinabadilishwa cover ya nje, zinatestiwa kila kitu ziko sawa, then zinarudishwa market kwa ajili ya kuuzwa. Sasa kwenye hizi refurb kuna refurb za aina 2. Kuna refurb ambazo maybe utakuta inabadilishwa na kioo, sawa, labda na battery na nini, zinafungwa kwa ajili ya kuuzwa. Lakini kuna refurb ambazo hazibadilishwi chochote, kwa vile vile ilivyo, inawekwa tu sawa, labda kioo tu kile kitawekwa tu kinini, lakini inakuwa original, zinafungwa vizuri, zinauzwa. Na mara nyingi
hizi kwenye refurb ndo watu wanachanganya refurb na mpya. Sasa hizi refurb naweza nikasema ni somo pana, kwa sababu kikawaida mteja akiona neno hili lilivyokaa hivi refurb hivi ataona hii refurb mbona kama ni simu mbovu sana, lakini kiukweli kabisa sio simu mbovu, kwa sababu kwa mteja ambaye ananunua simu yeye ananunua moja, ile alionunua yule amenunua masimu 20, 30, 50 mpaka 100. Imagine yeye atakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo inamaanisha yeye ndo anaangalia sana usalama wa hela yake kuliko hata wewe ambaye unanunua. Kwa hiyo kwanza unatakiwa wewe unanunua sehemu ambayo ni sahihi. Ukishanunua tu sehemu sahihi na warranty umepewa, wewe haina haja ya kuweka doubt sana, kwa sababu tayari unakuwa umejua watu wananunua. Kwa sababu hii video tunazungumzia kwa wale ambao wanataka kufanya biashara, turudi kwa wafanya biashara kama kawaida. Watu watakuuliza mtaji wa kiasi gani ambao unahitajika kwa muuzaji? Yani mtu anatakiwa awe na shilingi ngapi? Mtaji unaweza kuanzia yote kama milioni 5, milioni 10, milioni 20, na faida ambayo inakuwa inapatikana kwenye milioni 5 naweza nikasema ni 10%. Mara nyingi utachokiinvest 10%. Lakini kwenye faida uwezo kujumlisha yote 10% ni faida. Kwa sababu unaweza, kuna matumizi ya ofisi, kuna watu unawalipa, kuna safari wewe mwenyewe unasafiri, hivyo yani kuna vitu vingi ambavyo haviwezi kukava kwenye hiyo milioni 5 ukasema hii milioni 5 ndo mtaji. Lakini je, nafanyaje sasa mimi ndo nina mtaji wangu mdogo? Kwa wewe ambao utakuwa na mtaji mdogo, unaweza kaamua kanunua kwa supplier wakubwa wapo hapo Tanzania ambao itakuwa rahisi kwa wewe kurudisha return. Kwa wewe ambao ulikuwa una mtaji mdogo, kwenye kununua kwako unaweza kununua kwa masupplier ambao wapo hapa Tanzania. Kwa mfano wapo wengi, mfano hata sisi wenyewe pia tunauza kuna kina Shamiriki, sijui wapo Samsung used, used phone, Google Pixel used. Wapo ni watu wengi sana ambao wanauza simu yani za jumla, wao wenyewe wanachukua mzigo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa kwenda kuchukua labda kina Saifa au simu Arena. Yani nasema hivyo kwa sababu hao ni watu ambao pia nawajua. Kuna Kitinga, kuna Faridi, yani washikaji wengi ambao wapo wanauza simu za mikoa, zinaenda mikoa tofauti tofauti. Na uaminifu kwa mtaji wako kwa wewe mdogo, ukianza kufanyia hivi itakusaidia wewe kuwa unapata urahisi wa kuweza kupata mali na kurudisha na kulinda ile hela yako ambayo uko nayo ili upate kukua. Kwa kusema yani mtaji gani unafaa kwa kusafiria, tukisema hapo mtaji ambao unafaa kwa kusafiria labda milioni 20 kwenda juu, kwa sababu obvious kwa nauli milioni 2 mpaka visa. Ukisema mzigo wa wako milioni 20 na maisha unapata profit labda milioni 4. Sawa, milioni 4 utoa usafiri, kuna watu utawalipa, utafanyaje? Sasa basi kwenye kusafiri naweza faida yako, safari yako ya kwanza isikupate faida yoyote. Kwa sababu gani isikupe faida? Kwa sababu ya mtaji ambao mtu ulikuwa nao. Ila kuna namba ambazo utapata, kuna njia ambazo utazijua ukiwa kule, itakusaidia sana kwa wewe msafirishaji wa mara ya kwanza. Na ukitaka kujua labda kampuni nyingine inaweza kusafirisha, sisi wenyewe tunafanya Sasisky na kampuni ambayo inaitwa Sasisky. Tupo na wenzangu, tuna watu wengi ambao wanataka kusafiri, tunawa guide, tunawaelekeza jinsi ya kufanya, utaenda wapi, unapita wapi, cargo ni ipi, hela unapataje, hivyo. Kwa hiyo tunaweza pia tukakuguide kutokana mtu ambaye uko tayari unataka kusafiri. Sasa hapa ni mambo ya mtaji. Tayari tumezungumzia kiufupi zaidi, lakini tutakuja kutengeneza video ndefu kuhusiana na mtaji, inavyokuwa, profit tunapataje, sehemu gani ununue, tutakuja kuzungumzia. Kwa sababu tupo nje ya muda, tutaenda jambo la tatu. Simu tunapataje, ambalo tumeidokeza juu. Kwenye kupatikana kwa simu inategemea uko wapi na unataka kufanya nini. Sijui umenielewa? Uko wapi na unataka kufanya nini. Uko wapi inamaanisha simu ambazo sehemu ambayo unaenda kuuza ni wapi. Wapi unaenda kuuza hizo simu, na simu za aina gani unataka, na wateja gani ambao utawauzia. Kwa hiyo hilo ni kazi ambayo unatakiwa uifanye wewe ambaye unauza simu. Kwa mfano labda mimi naweza nikasema mimi niko Morogoro, watu wananunua simu ni Samsung, kwa unachukua Samsung. Bwana mimi niko wapi, watu wananunua simu Dodoma, wananunua sana simu Aquas, utachukua Aquas. Bwana mimi nipo huku, simu za aina zote zinauzika, utachukua simu za aina zote. Lakini kitakachokulimit ni ule mtaji ambao utakokuwa. Upatikanaji wa simu kwa mtu ambao una mtaji milioni 10 kushuka chini, ni bora uchukue simu yani kwa watu ambao wapo dau wapo, kutokana na mtaji unapokuwa. Au kama unaweza kwa watu ambao tayari unataka kuagiza, utakuagiza sawa, lakini vizuri kwenye kuagiza kuna profit unaweza kuanapata zaidi, ila kuna hasara ambayo utakuwa unaweza kupata kwenye simu ambazo zinazurudi. Kwa ndio maana nakushauri kwa mtaji, mtu mwenye mtaji milioni 10, milioni 5, ununue simu kwa watu ambao wapo da tayari, ambao obvious nimekutajia wapo wengi. Sisi wenyewe ofisini kwetu
tunafanya hiyo kitu. Unaweza tukakwambia bwana, simu hizi hapa, ukachagua unazotaka, unaweza kuuza ukanunua, lakini simu zinatofautiana na quality. Kwa unategemea wewe wateja wako wapoje, unataka kuwauzia wateja wa quality gani, wewe ndio unakuwa unajua, unaweza kudecide kutokana na kitu ambacho unakinunua. Na jinsi ya kuchagua simu na kuanzia. Na jambo la 4, simu gani nichague? Hapo nyuma tulikuelekeza kwa kwenye simu kwanza kuchagua inategemea na mkoa ambao upo na kitu gani ambacho unachukua. Sasa jinsi gani ya kuweza kuchagua simu? Kwa mfano mimi niko Morogoro. Utapita madukani. Utaenda madukani ambao Morogoro wapo, au utaenda Mwanza, utapita madukani simu gani ambazo zipo sana. Kwa sababu ukishaona simu gani zipo sana, simu gani hakuna. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na option mbili, uuze ambazo watu wanazo au uuze ambazo watu hawana, ili wewe kwenye soko upenye kirahisi. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambayo unaweza ukasema bwana, mimi simu gani ya kuuza, nichague kwa njia gani, ni hiyo. Kwa hiyo kule tulishakwambia kuna option 3 za kuweza kufanya. Kuna simu aina 3, mpya, used pamoja na refurb. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaangalia mimi simu gani huko zina hakuna, au kitu gani naweza nikasolve kwa kupitia, kwa sababu ili uwe mfanya biashara wewe unajua kutatua matatizo ya watu. Huko anapata matatizo gani? Matatizo anayopata, hawapati mizigo mizuri, basi mimi nitaleta simu original. Ama matatizo anayopata, watu wanapata simu lakini warranty sio nzuri, mimi nitanunua simu ambazo nitawapa warranty nzuri. Kwa hiyo unabidi kwenye kufanya biashara uwe flexible kiasi hicho, ni kwa unajua mimi kitu gani naweza nikasolve kwa kupitia watu wangu. Umenifahamu vizuri? Hii ni njia ya 4. Na 5, mahali pa kufungulia biashara. Umuhimu wa location. Naweza nikasema hili jambo ni muhimu sana. Kwenye location kuna sehemu ambazo tayari simu zinauzwa hapo. Mfano Kariakoo, Makumbusho, Sinza ni sehemu ambayo tayari simu zipo na inagana sehemu fulani ninaweza nikapata simu. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya, unaenda kwenye sehemu hizo unatafuta frame, japokuwa itakuwa ghali sana kwenye mambo ya frame na nini, ila utaanza vizuri kwa sababu still utakuwa unaweza kupata wateja wale ambao watakuendesha biashara yako isife. Sio, umenifahamu? Kama unataka kwenda kufungua sehemu mpya, hakikisha sana umejijenga kwenye marketing. Una marketing nzuri ambao una plan nayo, ufanye, upite social media zote, ufanye, upromote, ufanye nini, ili endapo itatokea yani wewe unatafuta wateja wa aina yako, kwa sababu ile sehemu ambayo utakuwa umeenda wewe utajitengenezea jina peke yako, na akija mteja hana option ya kwenda maduka mwingine, lazima atanunua kwako. Hiyo ndio njia nzuri ya kufungua sehemu yako. Lakini kwenye kufungua sehemu za watu wengi itakusaidia wewe wale wateja ambao wameshindwa kununua sehemu nyingine kununua kwako, au wale wengine wanapotea, wengine wanakuja hawana sehemu maalum ya kununua, watanunua kwako. Kwa hiyo unaweza ukaamua either ufanye kazi kwa kubahatisha, ambapo unaweza ukasema bwana, mimi naenda kufanya marketing, nitatoboa, nitafanya nini, au unaweza ukaanza, kwa sababu biashara inakufa kwa kukosa sales. Yani hicho ndio kipo wazi, na biashara inakuwa kwa kupata sales. Kwa hiyo ili wewe ujue kama mimi nafanya nini, angalia pia riziki yako gani unaweza ukatekwa kupitia sehemu ambayo ya kufungua. Tunaenda jambo jingine la 6, mbinu gani za kuweza kupata wateja. Cha kwanza kuna WhatsApp. WhatsApp pia na matangazo. Cha pili kuna Instagram, Facebook, TikTok, kuna Google Ads. Zote hizo unaweza kuzitumia wewe kwa ajili ya kupata wateja. Kuna hizi jiji sijui kupatana, sijui zamani zilikuwa sio mpaka sasa bado zipo. Kuna Facebook unasema itwa marketplace, unaweza kupata wateja. Lakini sasa mimi bwana siwezi, nafanyaje? Kuna watu hapo ambao wanafundisha hizo social media, wanakufundisha jinsi gani ya kuweza kufanya na vipi ufanye. Kuna jamaa wa mtandaoni, kuna Duka Huru, kuna yule Akili Kubwa, kuna MC Benefits mshikaji wangu ambaye hata mimi mimi mpaka leo nasoma kwa hao watu ambao nimekutajia. Mpaka leo hii bado naendelea kujifunza na bado nipo nao, kwa sababu market kila siku inabadilika, na wao wapo kwa ajili ya kazi hiyo. Tunaangalia wapi kumeswitch, mnapata taarifa, mnapata kujua mapema, mnasoma vitu vingi. Kwa hiyo njia ya kuuza, unaweza kuuza mtandaoni. Sasa hivi hakuna njia nyingine, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukijiangalia, nataka viatu, utaangalia mtandaoni viatu afu tena kununua. Haina mambo ya zamani, nataka Kariatu, uende Kariakoo uende kwa kutafuta kiatu mpaka ukipate. Utachagua kabisa afu ndio utajua wapi uende. Kwa hiyo njia nzuri sasa hivi ya kujifikisha na kuweza kufika mapema ni kuanza kufanya marketing kwenye mitandao. Hiyo ndio njia pekee ya kupata wateja. Kama nilivyokuambia mwanzo, sales zinakuwa, yani ofisi inaendelea kwa kuongeza sales na ofisi inakufa kwa kuwa sales hakuna. Njia ya kwanza ya kuuza ni hiyo marketing. Njia ya pili ni mawinga. Hao ni watu ambao wanaweza ukawa labda wewe kwa sababu una mzigo upo sehemu. Sasa hii ni faida ya kufungua sehemu ambayo kuna watu. Pale watu wanajulikana, kwa kuna watu ambao hawana maduka, wao wanakuwa na wateja. Kwa utakuta wanapita huko, anaenda huko, anachukua simu, anakuja atapita kwako. Kama una mkeka mzuri wa bei ya jumla, unaweza ukawa unauza pia kwa jumla. Kwa hiyo itakusaidia wewe hata kama unaanza miaka 20,000 elfu ngapi, bazari hela inazunguka. Ili upate hela izunguke tu. Hela ikiwa inazunguka utakuwa unapata hela daily, ile itakusaidia ku run office na utakuwa unaona ile profit kabisa ya mambo hayo ya simu. Chingine cha 7 na ni cha mwisho, yani hii inakuwa kama ushauri kutokana na uzoefu wangu. Ushauri ninaokupa, la kwanza
kama unafanya biashara au umeenda kukopa pesa, umefanya nini, hakikisha yani umepata mtu amekuguide vya kutosha, kwa sababu usifanye msaha na hela kabisa. Hela usipoithamini na wewe itakupotea. Kwa hiyo kwa mfano mtu hajawahi kupata milioni 50 au hajawahi kupata milioni 20, akaipata kwa pamoja anaweza akajiona mimi nina hela nyingi, lakini kwenye kufanya biashara hiyo si pesa nyingi, inaweza ikapotea dakika tu kutokana na zile expenses ambazo zinapatikana ofisini. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo hakikisha umeenda sehemu ambayo sahihi, unapewa ushauri unafanyaje, mtu anakuguide mpaka mwisho, unajua unafanyaje. Chingine unaweza ukajifundisha kwa kupitia, yani unaweza ukafanya bila kwanza kufungua duka, kwa kuangalia kuuza mizigo ya watu, unaanza kuuzaje. Kwa mtu ambaye tayari anamtaji, sikushauri ufanye hivi. Unaweza ukaanza tu direct, kwa sababu tayari kuna vitu unakuwa unajifunza. Sema tu usiache kujifunza. Chingine, linda sana mtaji wako. Hakikisha mtaji unajua unachokipata, unajua unachokitumia. Chingine, kwenye stock checking ndio kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kukifanya kama una mzigo tayari. Kwa hiyo unakimanage stock yako, unajua stock yangu ipo vipi, watu wangu nawalipaje, stock na manage vipi. Kwenye stock manage kuna applications zipo nyingi, wa daily sales, sio kuna kuuza, sio kuna nini. Unaweza kutengenezea pia mfumo wako wa Excel. Unaweza kufanya vyote hivyo kwa ajili ya kulinda kile ambacho ulichokuwa nacho, kwa ajili ya kujua kinachokipatikana na unachokiuza ili upate kuendelea. Huo ni ushauri ambao nakupa kutokana na uzoefu ambao nimeupata, na hii video tunaizungumzia kutokana na faida za simu. Wewe kama upo mpaka hii mwisho, hakikisha kama video hii unaweza kushare na mwenzako ambaye atakuwa na interest na hili jambo. Tutakuambia na tutakuwa tunatuma video kama hizi mbalimbali, na kama una swali lolote unaweza kutuma chini, pia ikawa idea yetu ya video ijayo. Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu, tutaendelea kufanya hivi vitu mpaka mwisho wa uhai wetu. Sisi tupo kwa ajili ya kusupport, na sisi tumewasupport watu wengi sana mpaka wamefikia hapo, kwa sababu pia tuna experience ya kutosha. Subscribe kwenye YouTube channel yetu. We love you.